Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Nyasebwa Chimagu, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania, kwa kifupi inaitwa TOSCI, ambayo kirefu chake kwa Kiingereza ni Tanzania Official Seed Certification Institute. Ndugu waandishi wa habari, tunapokutana leo hapa katika idara ya habari maelezo, tunapokutana hapa lazima tunapokuwa tunaeleza mafanikio ya tasnia ya mbegu, hatuwezi kuacha kusema kwa ujasiri kwa namna serikali ya awamu ya 6 ilivyoipa kipaumbele sekta ya kilimo. Serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa na kipaumbele ni swala moja muhimu, lakini kutoa rasilimali za wekezaji na kusimamia utekelezaji ni swala muhimu zaidi. Katika kipindi cha miaka 5 sasa ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa muhula wake wa kwanza na muhula huu wa pili unaoendelea, serikali imeendelea kuongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa ajili ya utekelezaji wa sekta ya kilimo ili iweze kutoa mchango unaostahili katika uchumi kwa kuimarisha usalama wa chakula, kuongeza ajira na upatikanaji wa malighafi, viwanda na kukidhi mahitaji ya soko la ndani na kimataifa. Kwa mfano, bajeti ya kilimo kwa ujumla wake iliongezeka kutoka shilingi bilioni 294 wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani 2021 hadi shilingi bilioni 751 katika mwaka ule wa kwanza, sawa na ongezeko la 155. Lakini ikaongezeka tena kutoka bilioni 751 mwaka 22-23 hadi bilioni 970. Na hadi sasa tunapokuwa tunaendelea kutekeleza bajeti ya 26-27 imefikia bajeti ya trilioni 1.2. Ndio maana nikasema kwamba hatuwezi kuongea leo hapa tasnia ya mbegu na kilimo, tunaongea kwa ujasiri kutokana na sio tu utashi wa Mheshimiwa Rais, lakini utashi unaoambatana na vitendo vya kutoa rasilimali, ikiwa ni pamoja na ongezeko la bajeti. Ndugu waandishi wa habari, katika maeneo ambayo yamepewa kipaumbele kwenye bajeti ilikuwa ni pamoja na eneo la tasnia ya mbegu, ambao maeneo hayo Mheshimiwa Rais ambaye amewapa kipaumbele na kuwapa dhamana viongozi wakuu wa Wizara ya Kilimo, ambao ni Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, Waziri wa Kilimo, na ndugu Gerald Mweli, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo. Lakini leo hii kupitia ninyi waandishi wa habari, kwa niaba ya serikali ninapenda kuhabarisha Watanzania kuhusu mafanikio katika tasnia ya mbegu kwa mwaka 25-26 na mwelekeo kwa mwaka 26-27 chini ya taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania ninayoongoza mimi kama mkurugenzi mkuu. Mafanikio, eneo la kwanza tunaloelezea ni kuhusu bajeti kwenye tasnia ya mbegu, ambapo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 16.79 mwaka 21-22 hadi shilingi bilioni 85.1, sana ongezeko la 307%. Na hizi fedha zinaenda kwenye utafiti, uzalishaji wa mbegu, na sisi kama TOSCI ambao tunahusika kwenye eneo la udhibiti wa ubora wa mbegu. Lakini eneo la pili tunaloongelea kama mafanikio ni uzalishaji wa mbegu zilizothibitishwa ubora. Mbegu iliyothibitishwa ubora ni ile ambayo imepita kwenye mikono ya TOSCI, kwa maana tangia inasajiliwa mpaka inamfikia mkulima, na inakuwa ina lebo ya utambuzi yenye lebo ya TOSCI. Kwa hiyo hizo ndo tunasema ni mbegu bora, kwa maana ambayo haina magonjwa, ina viwango vyote vinavyokidhi ubora. Sasa katika kujitegemea kwa mbegu, kwa maana kuondokana na utegemezi nje ya nchi, uzalishaji wa mbegu za mazao ya kilimo umeongezeka kutoka tani 50,750 mwaka 21-22 hadi tani 78,842 mwaka 25-26, sawa na ongezeko la 55.35%. Kati ya hizo tani 45,101 za mbegu sawa na 57.2 zimezalishwa hapa nchini kupitia wakala wa mbegu za kilimo hasa na kampuni binafsi. Kwa hiyo utaona kwamba mwelekeo wa nchi ni kujitegemea kwa mbegu, na maana yake kwamba tunavyosema usalama wa mbegu ni usalama wa chakula. Kwa hiyo katika fedha ambayo nimesema moja ya ongezeko, maana yake mwelekeo ni kuhakikisha kwamba Tanzania inajitegemea kwa uzalishaji wa mbegu kama ambavyo tumeanza kujitegemea katika maeneo mengi ikiwemo kujitosheza kwa chakula. Eneo la pili, mafanikio kwa mwaka uliopita kwamba
ni Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa ruzuku ya mbegu ambao katika mwaka 25-26 mbegu za mahindi jumla ya tani 42,850.19 zenye thamani ya shilingi bilioni 333.28 zimeuzwa kwa wakulima katika mikoa yote. Katika fedha hizo ruzuku ya serikali ni shilingi bilioni 68.75, na uzalishaji huu wa mahindi kupitia ruzuku umechangia kuifanya Tanzania kuendelea kujitegemea kwa chakula na kuwa na utoshelevu wa 130% kwa kuzalisha tani milioni 23,783,128 ambazo tumeifanya Tanzania kuwa na ziada ya chakula ya tani milioni 5,504,074, na hivyo kwa zao la mahindi tu mfano pekee tani milioni 10,925 na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya 3 barani Afrika baada ya Afrika Kusini na Nigeria. Kwa hiyo ni mchango wa matumizi ya mbegu bora. Lakini pia ukisoma kwa taarifa ya idara ya kilimo ya Marekani USDA kwa msimu wa 25-26 Tanzania imeshika nafasi ya 10 kwa kuwa na eneo la kilimo cha mahindi cha hekta milioni 4 ikitanguliwa na China ambayo ina hekta milioni 45 na nyingine ambayo ifuatia ni Brazil. Kwa hiyo unaona kwamba zao la mahindi ambao pia mbegu nyingi tunadhibiti katika ubora wake, unaona kwamba Tanzania imeendelea kuonekana kwenye ramani ya kimataifa, na mojawapo ishara ni kuendelea kujitosheza kwa chakula. Lakini pia tumeendelea kuuza mazao ya kilimo nje ya nchi kutokana na matumizi ya mbegu bora kama vile mahindi, mchele na mazao ya jamii ya mikunde na horticulture. Tunauza mfano mchele nchi zote zinazotuzunguka, mahindi, lakini pia mazao ya mikunde kwa nchi kama India. Kwa hiyo yote ni mwelekeo sahihi na katika kilimo biashara ambao Mheshimiwa Rais amefanikiwa sana kubadilisha fikra za kuleta kilimo biashara. Eneo la 4 kama mafanikio ni ujenzi wa maabara ya mbegu na vifaa vya maabara. Ndugu waandishi wa habari, maabara ni mojawapo ya mbinu muhimu katika udhibiti wa ubora wa mbegu kwa kupima viwango vya ubora kama vile uhalisia wa mbegu, kuangalia viwango vya uotaji, lakini tunaangalia pia unyevu na afya ya mbegu kwa maana isiwe na magonjwa, lakini na vipimo vingine. Kwa mfano kuna mazao yanaangalia viwango vya protini, lakini madini yaliyomo na lishe mbalimbali. Ndio maana kwenye mbegu mbalimbali zilizosajiliwa na TOSCI ziko ambazo zinapunguza hata changamoto ya upungufu wa damu hususan kwa kina mama na watoto. Kwa mfano kuna jamii ya maharage yanaitwa Jessica. Lakini pia tunavyokuwa tunasajili mbegu mfano za mafuta tunaangalia kiwango cha mafuta kwa mfano kama alizeti. Kwa hiyo utakuta maabara zetu zina uwezo wa kupima hivi vyote. Sasa katika kuimarisha uwezo wa TOSCI serikali ya awamu ya 6 kwa mwaka 25-26 ilitoa fedha za kuweza kuimarisha uwezo wa TOSCI katika udhibiti wa ubora wa mbegu kwa viwango vya kimataifa, ikizingatiwa kwamba Tanzania kupitia TOSCI inao maabara ya taifa yenye ithibati ya kimataifa ya AISTA. Sasa utekelezaji ni ufuatao kwamba serikali ilitoa shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya ukarabati ya maabara ya taifa ya mbegu iliyoko Morogoro ambayo ina ithibati ya kimataifa. Maana yake ni kwamba mbegu inayozalishwa Tanzania ikiwa imehakikiwa na TOSCI kupitia na viwango vya ubora kwa maabara yetu ya taifa inaweza ikauzwa kwenye nchi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu tunazingatia viwango ambavyo vimewekwa vya kimataifa. Kwa hiyo maabara imefikia 99% na muda wote hii maabara itazinduliwa. Lakini pia katika kuongeza uwezo pia serikali ilitoa shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya maabara ya kisasa kwenye kanda ya kusini kule Mtwara ambao ujenzi unaendelea. Lakini pia maabara ya kisasa kwenye kanda ya magharibi mkoani Tabora ambako kule hakuna maabara ambao shilingi bilioni 1.2. Lakini pia kwenye uboreshaji wa maabara pia serikali ilitoa fedha shilingi bilioni 1.7 kwa ajili ya kununua vifaa vya kisasa ambavyo vinaendana na mahitaji ya sasa ili kuhakikisha kwamba uhakiki wa ubora unaendelea kuimarika. Kwa hiyo jumla ya shilingi bilioni 7.2 zimetolewa katika eneo la maabara pamoja na ununuzi wa vifaa. Eneo la 6 ni usajili wa aina mpya za mbegu.
Usajili wa aina mpya za mbegu ni jambo ambalo linaendelea, na kama nilivyosema kwamba moja ya mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais tunajivunia kwenye tasnia ya mbegu ni ongezeko la bajeti kwenye eneo la mbegu takriban bilioni 80 ambazo zinaenda kwenye utafiti. Kwa nini lazima tusajili aina mpya za mbegu? Maana yake aina mpya ya mbegu maana yake mbegu ambazo zinafaa katika maeneo mbalimbali. Na kwa hiyo utafiti lazima uendelee kwa sababu changamoto pia zinaongezeka. Kwa hiyo unakuta magonjwa yanaongezeka kwenye maeneo mbalimbali, lakini athari pia za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo lazima utafiti uwepo kwamba mbegu ambayo inafaa kwenye maeneo yenye mvua nyingi, maeneo yenye ukame, lakini yanayohimili ukinzani wa magonjwa pamoja na wadudu. Sasa hii ni kazi ambayo ni endelevu, na kila mwaka sisi TOSCI tunawezesha watafiti ambao wanakidhi viwango tuweze kusajili. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuwa na aina mpya za mbegu. Kwa hiyo katika eneo hili la usajili wa aina mpya za mbegu, ndugu waandishi wa habari, ili mbegu iweze kuzalishwa hapa nchini ni lazima iwe imesajiliwa, na hata kama inauzwa nje ya nchi lazima iwe imesajiliwa. Kwa hiyo kwa mwaka 25-26 Wizara ya Kilimo kupitia TOSCI ilisajili aina mpya za mbegu 113 za mazao mbalimbali, na baada ya kuwa yamekamilika na kukidhi viwango vya ubora. Na mchanganuo wa aina mpya hizo ni zifuatazo: mahindi aina 6. Yaani hizi ni mpya kabisa, yani zimeingia sokoni, ukiacha ambazo zinalimwa sasa hivi na wakulima. Lakini kwenye mtama aina 2, maharage ya soya aina 1, muhogo aina 2, tumbaku aina 3, ndizi aina 12. Na kwenye ndizi nisisitize kwamba kwa mara ya kwanza ndizi ambazo zimekuwa zikilimwa na wakulima, kwa maana migomba, zilikuwa hazijasajiliwa. Na kwa hiyo ilikuwa ni chanzo pia cha uenezi wa magonjwa. Lakini kutokana na serikali, nadhani nimesikia hivi karibuni serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais ya kufungua masoko, tumefungua soko la ndizi Afrika Kusini. Kwa maana yake aina mpya hizi 12 ambazo tumezisajili kwenye ndizi, maana yake sasa ni fursa kwa wakulima kuhakikisha kwamba wanazalisha, wanatumia miche bora ya aina hizi mbalimbali za migomba zinazofaa katika maeneo kanda ya Ziwa, kanda ya kaskazini, kanda ya mbalimbali ambazo zinafaa kwenye maeneo mbalimbali ya kilimo, ili masoko ambayo tumefungua ikiwemo soko la Afrika Kusini tuweze kuhakikisha kwamba tunauza ndizi zinazokidhi viwango vya ubora.